Karibuni katika simulizi na mikasa mbalimbali. Leo nimewaletea sehemu ya kwanza, mwanamke wa usiku. Usiku watu wengi walikuwa wakizungumzia kwamba kuna viroho ambazo zilipotea na zilizonyanyasiwa kwanza zinapata namna na wao kutembea usiku. Basi kama wewe unatembea usiku, ndio wakati wako wa kusikiliza mkasa huu kwa kusubscribe na comment ili ujifunze namna gani unapotembea usiku. Uwe makini katika barabara ama popote pale usiku. Karibu sana. Kwa majina naitwa Shaban, nimekuwa ni kijana ambaye napenda kutembea usiku, maana watu wengi wamekuwa wakiniambia cha kutembea usiku, ila kitakapokukuta ndio utajua maana waliosema usiku na majabu yake. Basi fuatilia mkasa huu uliomkuta kijana Shaban mpaka wewe msikilizaji amekuja kukuhadithia, kwa sababu ni mkasa mzito ambaye wa kutembea usiku. Shaban anatuambia kwamba amekuwa akiishi peke yake, maana wazazi wake walifariki katika mazingira ya kutatanisha. Sasa siku moja Shaban anatuambia ametoka kuangalia marafiki zake, imekuwa ndani ya usiku. Aliporudia nyumbani kwake, maana amekuwa akiishi peke yake, anaporudia nyumbani kwake sasa akasema je, pitie fasi ambapo poko kichaka ili aende kwenda jisaidize katika haja ndogo. Alipofika huko sehemu palikuwa chini ya mti, anakuja kusikia sauti ya mwanamke ambaye amekuwa akiomba msaada. Ndio Shaban anatudisia kwamba alizani ni wanawake ambao wanaofanya mapenzi na wanaume, maana kama jinsi simulizi ninavyosimulia watu wengi sana wakichukua wanawake zao huwa wanafanya kwenye kichaka kama walikosa mahali au sehemu. Ndio Shaban akasema acha aondoke. Alipoelekea zake na kufika nyumbani kwake, ila amekuwa akijiuliza maswali kwa jua nini watu wanafanyia ndani ya mashamba miti mirefu mirefu. Si bora hata wangekuja nyumbani kwangu nikapoa na hifadhi, ila akapuuzia akajienda zake kulala. Sasa alipolala majira ya asubuhi, anapoamka amesikia mwili wake unauma sana, akasema la, mwili wangu maana siku ya leo nasikia unauma, akapuuzia. Basi alipokwenda kwa marafiki zake na kuhadithia mkasa ambao kwa siku ya jana uliomtokea yeye, kusikia watu wanapigana katika vichaka, basi rafiki zake na kutabasamu na kucheka akamwambia, baba ungeenda hata ukawatoa. Akasema mimi siwezi nikaingilia kwa watu wawili ambao wako wanafanya mapenzi yao. Ndio marafiki zake wakamcheka Shabani kwa sababu ni kijana ambaye amekuwa anapenda kunywa sana pombe. Sasa kishapokunywa pombe, yeye kazi yake ni kurudia usiku, maana hapendi kwenda haraka nyumbani kwake pale kipindi alipotumia kinywaji kinachoitwa pombe. Sasa marafiki zake wakamwambia, jamaa yetu Shabani, inabidi tuende katika mgahawa mmoja hivi, kuna sehemu tutaelekea, tutapata pesa ili tutakunywa viwili vitatu. Ndio wakaongozana. Walipofika kwa huyo mgahawa, basi alikuwa na rafiki zao akawapatia pesa. Sasa walipopata pesa, ndio wakasema waende kwa mzee mmoja ambaye kwa maarufu sana amekuwa akiwauzia vinywaji tofauti. Ndio mzee alikuwa akiitwa Mzee Ali, maana stories zake na yeye watu wengi walikuwa wakimhadithia kwamba ni mchawi, lakini Shabani yeye alikuwa akipuuzia kwa sababu alikuwa akinywa kachupa viwili vitatu mapombe, alikuwa afikiri kile kinachoendelea. Sasa walipoenda kwa hiyo Mzee Ali, wakafika Mzee Ali akawapatia pombe, wakakunywa kama kawaida yao. Walikaa muda mwingi sana mpaka majira ya usiku, maana nimekuambia kwamba hawa vijana wakisha kunywa pombe kwa wanachukua muda mwingi sana. Sasa Shaban aliporudia nyumbani kwake, sababu ile njia kwa kipitia kwa ni njia moja ya kuendelea mpaka kwake. Sasa alipopita tena akasikia fujo tena kama ile kumita Shaban nisaidie. Shaban alishangaa akasema, sasa mbona tuliyapita tena napita hapa nasikia sauti, kwani kuna nini hapo, kipi kinachoendelea? Naam, msikose sehemu ya pili kwa kufuatilia kisa cha huyu mwanamke wa usiku, maana Shaban anakuhadithia kipindi anapoingia ndani kwenda kumwangalia huyu msichana ambaye anayemuita. Basi karibu kwa kusubscribe na comment ili mfuatilie mikasa ambayo yenye elimu ndani yake, tunawaletea mikasa tofauti. Asanteni, karibu tena katika sehemu